iyo nyumba ya deni, wanakope, uregeze, utie, upowe, ha? Iyo ni tongo mana watu ndasoma wani akorusu, arisomeo wani buwatukufu. Arisha utapia wasirakenti wani na woka wasivani, arongwamba ya ayuhaladhina amanu. Watu wakoshe meletu waduanyu, tuweti batu, watu waloha da wawo. Wanyu kamomli yo wawo. Amshe utamba hee, wanyu ontuiko mande mwa amini. Seka umusendamo indi harwe nyumba yelo womba ni mtolo fanya mateni. Iko mbane ya nana muda ya hudiva. Fakutubu huu. Idenine ingiwa. Tidado kwa sanduku. Yote sanduku de la lakuluwa wangu watukufu. Ushwe kenti babane avwa huka juwa mbane mtoja sanduku. Weda ajua ziti ujua. Arabi ambane masanduku hii ya toja. Hatu hunde kadaka tula nilo avwa ajali ambane. Diwasuni sanduku hilo. Babubu watukufu. Lisanduku lisha hunukangani. Babona rike muhimu. Rilide. Tawawi kumbane duandisa katimu. Wajapare mbane waside. Akhiri marire deha al-au. Kwezi buwankangani. Kiasilo na furahavani deona raha. Zaka heti yamba netengoro delini tatoke na mneni. Na wami katiwe tendeke mrongo vani taritweho. Pensi kamkuti hafumambia ni hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anehi salatu wa salam. Arongo hama hadithi hukambane. Seka omtanda kukwe mali. Ito kaobabu. Atie ni yamba ne asiliba yu atia huwa. Allahu wa yom saithia ireneni. Aidib. Naka iti ansiani bane asaha ayanga mite atilafa Allah. Allah huwa yom saithia deni ya. Manandia yom tude yumle ya harwa maisha ya hae. Inia yom tude mbinga harwa itaribia ya. Harwa ya malezi ya hae. Ubuankanga ni. Sundu kulola jababu wumkarahani. Wansikantatu zimobe za nyengi wansikantatu hautawa tebo mbali kuja wanyo wangi. Ubashundushi hirwamba rahani madame kumbane tila kwedeni. Rahani yo yuta Mtume Muhammad alayhi salatu wa salamu na itia rahani. Atie nkanzu ya he rahani. Harmamu Yahudi aka Madina aka natuka wawo. Mtume Muhammad alayhi salatu wa salamu arenge nkanzu ya habeti ya rahani tukani wawo. Arenge kilo 30 zanganu. Isurongo luhana ukambane afune nkanzu ya heka. Ika rahani. Babo isinyese tambane sanduku lolo babo kutogo lezi pesa zotu paka ukena hii. Ne rahani yo. Pesu watukufu. Kalimala misola angu. Surongama na tuombo habeti suomboa. Surongama kalimala misola angu. De hutuwa uaminifu. Baina ye mali niwe irenga. Na ye baina ya mafamana. Watoka wababo. Ekemba ntongo ile mwifanya. Ike kleri. Besi jaya jashiti ya mimi. Nipaka. Wakamba. Bukama sahaba. Mengoma masahaba Mtume Muhammad alayhi salatu wa salamu. Wakakopesha na mali. De wajapara wakatokopesha ne mali wafanya mbabane mikataba. De supwile wando libane eteni. Manaka na bana lirabe. Sikula ando liba eteni. Bujafu wa ishishimiro. Takatu wa mirele balidia. Mweni sahaba ule kasishu andane eteni ulajo erenga ukasishu wa alawa. Ya injini tini. Leo watu waminifu. That's money they rape paruhana ya hudiva mtanda renden. Andalibe. Wakatuwa himitu mroshu wale. Amambia mwezi ngumbane. Nisuwa aawi madangu mwezi. Wakafa billahi shahida. Imadini si ulazimi seba numbe. Umbeyo. Fulan katha ohahima ho. Arenge mwiri. Asamite tenine. Katuwa waha vingi tenina mwasili ya yo. Umwenye. Mwenye imetela kuona gangalamu yu labingana. Na fundo. Ahibuwa wala tukarabadede teni ya hede.
Wabotan mwa yeseti mbamtendo renga ideni. Ndu na astahimi paka ileiko mbanyo diarenda ni. Ya rongolo hana. Mtase nana kenti. Angamitai imali. Chisika munda ba msisi ya nababu ba mtum. Swamihi nababu msisi ya babu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma chavoie, mais il m'a fait la vie, ça, comme il n'a pas tout, mais il m'a fait la vie, c'est un bon ingénieur, Inch'Allah. Ou à tout coup, mon qui a, il te souvient pas d'ailleurs, il a failli moi n'a pas envie de m'aller, il failli moi n'a pas envie de m'aller. Monsieur le gouverneur, j'ai pris du, j'ai un bas, j'ai un bas, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mais qu'il soit fou. Soit
Il y a des gens qui ont été en train de se faire.
rikubaliani tazirizikian diani kwa wamani wankangani wa mazahi divani na mtumu kamhoyo humo na bani hai mbojomba wede prezida ni anexia hea nkangani na mpina umakinifu mpina utilifu kemkujo zawaisha unani mana amtamti ya bangani atawaenda ito alezo aleki ni antuwe kwa nilani na wawedo wa mzabewa yo ushata waenda ito ufobao kwa wangangani na mbali tamuke mafundi atabanyu afurahi wana atoka apareza humti sana kwa mimi mwanisa mapresida wa hii sahari mapresida wa masandu kura ya sanganisa moja sadampani hamsha sadampani shikaweni daishu mbili kwa mishu kwani sasa gari tutana tena mbukwa nchandia sirende haa ilu shifu waya masanduku ya nzwani mwezungu waweza mbemu njongu wananyangu teisu pia msaile hana odunia na rumba ikibada remenche hata sahara chikubali rifanya zikiti hati nereftiri alama dimismona ilu makomrema mdaiwani daa muhomo mtu watama ya mamrema mdai leo haifura yani leo asile ramza babu asiri mjua madihabi mjua nchendeyo mjua zaupani huimari fikiri seya ya masanduku mbailazi mulishashise izikarama za maraya kasika landre rakwefanya sidi anganga ntu rinailo mshamawe rinailo bandani achirukamba rinailo atibani rinailo mtangu rina ya ngangani, rina ya hasi wawo mara hari zopia zingiangiani basi kukumbwa ibenza hawe komba wasi ni washimake na wasidi ya mazefu risini kani data ya hana kamwe ya ringa kamwe kakiri ya kiambeli kaino uroko ya yo machunga wangitoba nituka na machunga vale wanda kabla mroni zine mbezino hao zaho zilezi para kete maizuza yede imana ya handra kaino mroni vavo ni tuburia ata tasleo alhamdulillahi rabbil alaminu i guverno mayo nzima ingia nkangani urongwa vanyuba mwono nipisa aa nyemwa korongwa zibra kumza prezer kumza prezer ee wawe kore ya mpujula na nara ukana shudu rihimi tatavale wa guvernery msumshu uti angi ankanga nito mkia pete sauti ya nga vanrashabani na mkena atwama mkena jitihad mkena imani ikumbali nirijolubuwa wabani rajara rubuwa leo isha Allah dhani niniti jumbala kiswa niniti jumbala siasa yani maisha malezi ya nini ilila tu pesa zizo ya lazimu jesike babo zoza shinkangani nisele kufarei inkangani nini babu wahi nini babu na wano nja wando tulo risi mwomba tuwa ba inkangani nini ke babu inkangani nini ke serkonsirpisyo inkangani nini ike na katila jarada za ilazimu harimwai njwa nini mana risharki ya na wengi barikwezi mnifunzerisite atari hupashi ya rile mwende kanganduani wanto wa wawo yakini ufuka umakinifu umakinifu la para leo silato para omeso kwa hiru para mwana mkangani apara mlongo angia hususu utu wala mkangana ndorongwa mwole tuwa hebe akalazimu akede flani chongole kwa ngamiza inzi ikuri hini kwa mkangani mwonsi umoja ato paro wabahana angia wabakina ato itu wabe msusubutu kwa kwa mpumi ndia iwanda kwa ndorongwa mwole tuwa wawo chongo namba tuwa
Bebo hano balanda za mlazimande nazo. Wa orongo batuwae kusina zobe. Batu wako kondorongo batuwae jeje. Mtulare nga udata uwao. Mpandongo katha mtu katha mlazimu. Mkewa makinifu. Kari jana sanduku wani. Mtoja manani mbalitano kamwe mtoja. Mtoja mtajana bimbo. Mbuke mwana shukanga nbetilobe. Ayi. Kwa wana shukanga na hiti mkamale santu kulende tuwata mkujore mambe waela lande tawa. Mutokata litoka la yuta litoka banki tamtoto wa mabawa na mabawa. Ate isipu ya lewe ini mutwe sisade maweli. Na wanyide mtwele yao ya mashiani ya lewe nularo nguwa wani. Labda mtoto kana maji ya dhahabu manana hikamse itu watambara wani. Yeni sandu kulangu ilona halo mchonde yao ulode mchoti yo maji ya dhahabu. Manazi mpesa zozani zikushangriwa, zina wataalamu, zina wazuzi, wachomba ni ya mashwala. Wasikar choho ya kujangangani, kuchoka informasyon, kuchoka marengwe, yode nisome ya sandu, yyo usoma kai komo. Babori simia mwezi mwamba, vandrajata rangi ya kangani, misikuli ya kangani, mwezi mwa jalemba vani kulini ya isha mautani. Kwa kangani na mkebu moja, wawana wa mijini arima deleka, na mwata hadhar shebe, mchapu hamirinda handilu wao, mwezi kijama mnama deleka, tesukuru chotio niyabaru kutahari yato kangani, Maisha marungu watena mbavale walua ufuda. Mbahuna mketaratibu mazikhi yankangani alhamdulillahi wa bladabina. Imijia anyo kashi umoja litosha. Basi hanyu tatia mazikha mblovanu wengine hayo inkangani na ilale. Kabusi mtahe mbilu akakia. Dohu kamba na mkemakini ne muhirewu wana wankangani. Nifanye ubwa moja wa maedha na mahadise ata mazina maye ya laongangani. Nyangu lewe kemba mwezungwa ya rotu. Uhu sutamlipovu wa kangangani mwezungu leo desuwa urenga. Kwa mkwa rongo hau hii nkangani mwezungwa kwa buzdangi mazao. Uwe rongo ya hawema. Nkangani kwa mafundi. Nkangani kwa wanazoni. Nkangani kwa matajiri. Kangani wa wenzakini na mke makini feke wa shingangani nemu rekebeshe za akili zanyu zore sobi ndo maisha yanyu mandamu alo dunia wa ajabani neka kajiba dili madhihabi badalo na akili na maisha ya kabuzu chuta buzuche madhihabi alishema ya kena mimi wavo na chona kwa wani wakati mingima na zanyengi tanamuna na mchona nandoku na kanazo mena sozo mwabeli sozia mana wakati labda tuwenge mwengi mtu nsami na siri tokarewo na nababu nababu na wami na kadeshe kwanyi masandini na matuwa wani waili hadisi dhali dhali asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala sikati mwambia ni mbaa loba mboko beye loe ya uke toka mwemkini kama kumi hai ukamba ne msiro pfrolori Musafara ya heke simangu rakomenza ikemba nye kiyo mwana basara kuharibe atoka wahano wabu lasiru mkarimje direktoma direktor general wezi sanduku za komo Ali Ahmadi Abdallah karimata nchengamu
trouve. Yani yuko karibu na zimbabwe hano
zanki bambili tafauti akiba bahari yangina akiba mtangania ya ujoni ya ujia yangina basi wanisimazi mangangani mwezingu abungu maramba akumbani zanki baza bahari na za ujo na za za mtuni yalo kumazide marealite harimu ya kwelu mjuanganga lulazimu kiharwe nijima tajiri ilo uzi wa nbani Et donc, il y a des signes de la mana, où on a signé un gangan. Quand on a signé un gangan, c'est un peu comme ça. C'est un peu comme ça. On a fait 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 Wasanda ba msafari lo kulina jane sinikaze Ambe zinafu mucho zipara wababu waje mazangu wa titi ulovani Mashababi na kamrengansi maza kweli Wata wanzu watu hiwa mandafani hazi sirikali hoho Kupernore ha presida hoho Ne watu hara Bamtu na kamwe hazi hunde ya uhu Watu kawingu watu wawo Na kamrengansi maza kweli Na wakati wakosu wakati wa hulu Bu wakati wakaribi Ni moro mwale wakasi na amini Lando Wale wakasi na hanga hazi lelo na mwohani Mstumba msini wa sahe. Babu wa sikuwa nge zanzima pia, pia zanzima, pia zikitihadi. Tomfuwa shinkangani asilawe, amba akuhe andrafanye deni paka andrebanda kuni. Awa kuendra hisi mpesa paka andrebanda kuni. Awa sendari nge mpesa zari, awa ndazike mpesa azibele hubishini. Mpaka andrebanda kuni na wande hada, bendoko pia zicho isi yankangani wani. Na wasiku nga zima mbaba sike mfunga nga nivani ajidara umba wa ye masikini. Anta wantu wa jidara uo. Na siku chongia malagori wame wana msijidara uo. Mta hivyo jidara ule angiyo yela. Mjila zima jami ini. Wazimwaru wenfu wa confiance answa. Mta hijami ini mta hafuko ni hando. Mta hijami ini. Mta hijami ini kwa minga wazimwa zingu. Mta hando. Na kakila mta mwaminwa zingu waka adhui. Namke siri waje mazangu. Namke siri kuswali mashababi. Kuswali mashababi. Musikadamba pale hazi ya serikali. Want one? Jomani sabi na mwana mfarha. Want one hadi mwezi hazi ya serikali leo. Yaume eshani ya maziro. Mana want one wengi nadi. Ata serikali kashira waliba. Na himwali wa kwali wa mwasami nifura, mwasansi nkanti nifura. Ne mchoko namba nkangani tisike ikizani tihule. Wa mashababi mengu watu para sengisami nifura. Wa mwezi ya sababu za amali zao. Watu para utu wasami. Watu kwa wengi kani. Isikila vya nima wengi watu haramba kwa sholo fanyaja serikali. Ni mwari mwano mkumi. Kazi ya domo. Kwa usi pangi problem. Sikuwa na jema zambe. Mwanari. Kusoma historia muda hivyo marongo, manatu jomba upresenati. Yuo kanganini swali yanzima yonde hazima riba ya rifani, kicho ifanya wasi. Rahika na wano mbari kwenye siha ya juma ngali ya nini. Ha? Kicho mtelefoni ya nini mambi ya nini. Kakila tangu imparao, kashumo mtu mpari ya mashauri ya stahaki, ya nyelo harwe nyoni ya nini. Kicho hakisina uwanshuwa ni takakila nongi ya kwenye siha, kicho eseri ya muwe shirika, Mesina jalele relewane Almuradi na kotani darawu Nesi darawu Fulo mwahani Mwana mchua na mwambi Mwasi mchua fanyo wankangani Na wasi mchua nyosho Mkutu mfango yeki Siki hana Kwa sina kufanya kujimyo Sandu kubi roo Watu wako nabi amba Yuki lektari Siki lakana ngangani hule Watu wale wa zama huku wa jina rale Wanambia nino jina uyo Letu tuheti shimoni Takor Siki problem mbe Kutahika zomana, chungu nga majika kalite nyingi. Hende kiasi, nakamuwa zomana wakweli. Mfupizwa wengi, mfupara na duwa nyingi. Kamuwa zomana kaji, sikuwa na pizo. Yemanuwa kabula mfali mekalitumba. Pizo kwa kumapiza hazalivabu, wakumitia elatu. Pizo kwa kumapiza guvernori, wakumitia elatu. Mana sangu rakta aesemba awane na mwezi mungu. Alori kini napaso kukwari. Yali? Kusidi. Onda siki. Onda siki tangishe. Tuna ngalienzi eto leo shirika. Na
Assalamu alaikum ijama. Uvurneri ya udhurisha zinjema. Narimie dua za urema. Manope mana kwiso mwema usiwa leo. Assalamu alaikum ya ujamaa. Ai jamaa. Ah. Basanti. Tumelewa zishiri balibana. Basanti, kono sisa wandre. Namurte de wana, tsaadu wadere na. Lisandu kula tuleo liri. Mashallah. Liri undurisha. Mabamana ya kandani walikarisisha. Mahala ulio auzofanya lite arifurahisha. Mujimu tukufu wa kandani mwa utu
kuza buvur neri ariri jeri towe maeza lela Nari lenge nalo, magama na sheom na shom.
Yo amri ya mwezi. Be mtume wa Allah alayhi
alama na kafuta shina walive njemele ifadi ula mtole dua mungu shile marahaba wabule tafsiri handa na javani au kushile marahaba istambuki tafsiri ya vini tambiwa mbao senekanga ni vojito uwe uambia mba injaa kumfasi kumbi nabani mfasabajani basi tija mbuna ja wanzono mba ukuwa mkanta mbo koho muhusa siwono kweli nkanga ni leula wataparo shina na javani mizingu anjiza vani anamasipu kufu na misini ya mizingu mizingu anfuka maisize nkanga ni tafsiri alaru deyeto kwa njoo fanya uvani be mungu kata alagua tapo lazima alagua tena manu mwana kosume Qur'an van arongwa pia itafsiri ya tengo hili ili tengo la mali mema lini ndio skopeshi wali ndio skopeshi wa mtu bibazen katwa janona tuambia ba Mwambia direktori, ambaya handani, mpoza kangan, mjestanilie, sanduku la kangan, hato gumbi. Nakamu kubalia toza. Kondisi ya handa, uwafatofa ni hajama, sanduku la kangan, pia kwa mwazwa wana shangani. Nakafrego wana batwa shangani, wago mwenye kontraeno na wami. Yadili, Linta ndukulama linti o mali Limana lompa ya faiza Ifaida yo Isaidie le nkangani Direktori anbe ahadio Ankubalia Bawazu kaza rongola pila van Kazangia Halmatio Lamfamatio Sizikia Be halma male zina ya para Wamsirengi ahadio Chukulanzi Aumbili ya mwezi ngu, mana ina laada kana masikula. Besi rongo wa tamba, zivyo za rongo la vani, kusikia, nami chizikia hauzo. Kwezi wa tukufu, ini dalili ya ngina mwezi ngu wa ranisao, asusie vwa hii, mana intivuwa njito. Intivuwa njito, be ini marosi ya vwa, amwezi ngu wa lera mbia mba, wajaalna min almai kulla shay'in hayy bawaini akojori hay gola mbago on ta paras mau mezi wa kojori be so mau wain bimun ana ndo me gori fo ne kali ala di wa la afu minkum wa salam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rumti an tafafu wa ishi su shanfani zaste treza na situ afamati rikia ya maura rege wa hat Nandini mambo mbo halini mba Risibuwa yu pengele varu Nenakama mwana